بسم الله نحمده ونصلي ونسلم رسوله الكريم. Tukizanguni waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa sana kwangu kupata kukutana na ndugu zangu katika hafla kama hii. Kwanza nataka kutoa hadithi moja yenye kuhusu watu ambao wawashuhudia wenzao kwamba wamefanya mambo mazuri. Mipokewa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu katika hadithi muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim, kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, ikapita jeneza. Kwa hisani yenu tapata nafuu kidogo, haitakuwa inshallah mrefu. Janaza ilipopita, wale watu walikuwa pale wakamsifu ile maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Kisha ikapita janaza nyingine, watu wakamtaja vibaya yule maiti aliyepita. Mtume akasema wajabat. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu akamuuliza, ya Rasulullah, umesema wajabat, kitu gani kimekuwa wajib kwa janaza ya kwanza na janaza ya pili? Akasema janaza ya kwanza mumemsifu, ndio nikasema wajabatil janna, itakuwa wajibu Mwenyezi Mungu atampatia janna mtu huyu, maiti huyu aliyepita. Na pili mumemsema kwa vitendo vyake vibaya, nikasema wajabat, imekuwa wajibu kwamba huyu atakuingia katika pepo, katika moto, kwa sababu ya maneno mliyosema, antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Kwa hivyo inshallah wale waliopata tuzo za aina mbalimbali, inshallah ni kwamba wamefanya mema na watu wameshuhudia hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atashuhudia hivyo hivyo kama ilivyokuwa, na muhimu zaidi ni kushuhudiwa huko, lakini hizi inshallah ziwe dalili za khairi ambayo baadaye itakuwa kama hivyo. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Kwa hivyo mawili matatu nitazungumza. Kwa hakika bahati mbaya sikujua mimi, kwa sababu nilikuwa wiki moja iliyopita kidogo ni mgonjwa kiasi cha kutosha, hata sikuweza kutoa darasa langu la tafsir baada ya asr ambayo natoa katika Ramadhani katika Masjid al-Aqsa. Lakini nilipoona ndugu yangu Al-Akh Muhammad na ndugu zangu wengineo, including ndugu yangu na mtoto wangu Isaji, nikaona ni wajibu nije, hata kama nasikia siko stable, siko sawa sawa. Na hapa dai siku zote antahizil fursa, ikiweko atoe kalima chake. Tasema maneno matatu. La kwanza ni muhimu sisi tuwe taawun, wa taawunu ala albirri wattaqwa, la taawunu ala alithmi waludwan. Taawun yahitajika sana katika umma wetu na umma wote, na ni furaha kwangu kwamba nimeona watu wa kutoka fikra za mbalimbali na takhasusi mbalimbali wamekuja pamoja. Hili ni jambo muhimu sana. Anasema Sheikh Rashid Ridha, ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Abdu, ambaye alikuwa na gazeti lake Al-Manar, ambaye na tafsiri yake Al-Manar, asema yataka sisi nataawanu ala man nattafiqu alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan ala ma nakhtalifu fihi. Tujaribu kusaidiana kwa yale ambayo twaona mwito mmoja, tuona njia moja, na tumpe udhuru mwenzetu ikiwa tumekhtalifiana. Kwa mnasaba huu nitasema kisa kilitukia mimi juzi ninatoa darasa, nikimaliza sitasema kisa kwa urefu. Al-akh mmoja amefurahi na darasa langu, lakini sasa akaanza kuleta maudhui ambayo kuna tofauti baina rai yangu na rai ya watu wengine. Nikajaribu kuzungumza naye kwa njia nzuri dakika 10, subhanallah hajapata. Nikamwambia mimi na wewe al-akh tuweza kukaa hapa hata masaa 4, mimi nitakuwa na msimamo wangu na wewe utakuwa na msimamo wako. Kwa nini hatuangalii mangapi tuweza kufanya pamoja ambayo tuwafikiana? Sisi tuwafikiana zaidi kuliko kukhtalifiana, na huu ndio kitu muhimu ambao ni msimamo tunataka. Hasa tunavyopitia sasa, hatuna kutetea Uislamu, ni sisi wenyewe kutetea Uislamu. Hakuna dola ambao hakika ziko tayari kututetea. Kwa hivyo tusimame. Pili, tusimame vile vile baina ya watu wa takhassus ya sharia na takhassus nyinginezo, zote ni ilmu. Hakuna kuifanya ilmu hii ni sharia. Ilmu ya sharia yaweza kuwa fardhi ain, na ilmu nyingine yaweza kuwa fardhi ain kutegemea situation, si wakati wake hapa kueleza. Yani tuungane watu ambao fikra zetu ni tofauti, na tupunguze ule msimamo mkali sana, na msimamo wa kutaka kupigania viongozi wetu kwa vyovyote vilivyo, ikiwa katika haki au hawako katika haki. Jambo lingine, tuwe na msimamo vile vile wa kuinua dunia yetu. Dini hii
hatukuambiwa sisi kwamba ni akhira peke yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika nasu sarih, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kwa hivyo tuangalie vipi tutatengeneza ulimwengu wetu. Walisema habari ya iktisad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, kitu cha kwanza kuanzisha, alianzisha soko. Le kwako soko ilikuwa na Banu Qainuqa, Mayahudi peke yao, na kisa maarufu tajulikana kwamba Abdurrahman ibn Auf na Rabi' ambaye mmoja katika Ansar matajiri. Alikuwa Abdurrahman bin Auf hana kitu, yule al-Ansari akamwambia, mimi na wake wawili, mtazame mmoja unayempenda umoe wewe, mimi na mali mengi tugawanye nusu. Akasema barakallahu fi malika wa fi ahlika, dulluni ala suq, naonyesha soko iko wapi. Kwa hivyo tujaribu kuangalia tuinue uchumi wetu. Dini yetu sio dini ambayo yapenda ufukara. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema kaada al-faqru an yakuna kufra, inakurubia ufukara kwa ukafiri. Kwa hivyo na sisi tunajua al-ashara al-mubashiruna bil janna takriban wote walikuwa ni matajiri. Mmoja wao kana Abdurrahman bin Auf, alikuwa ni bilionea. Uthman ibn Affan alikuwa bilionea. Umar ibn Khattab alikuwa ni tajiri. Abu Bakar alikuwa ni tajiri, na wengine katika ashara mubashiruna bil janna hatuna haja ya kuwataja. Kwa hivyo hilo pia ni jambo muhimu sana kwake. Nafikiri niliambiwa nisiseme kwa urefu, kwa hivyo nitakoma hapa. Sikutaka kufungua listi yangu, ningeendelea sana kisha kalazimika kukomeza.